Sikizane vizuri, ekaito kwa tia ni baidi yonde. Edha ni mukwenda kabisa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Akithi kuikala mesa ni Naomi Ajangi. Adhi na kikavu kiito. Ningi nyatu muande kithise kura. Na ningi nyatu muande kithise kura. Kila village. Ila munawe ekoji majeta kumera kumera. Nicho kuchuchu. Kuthi nambe. Tuandikithike kila munu. Na wao ukiwa huna kura tafadhali ujue. Wewe maitha witubyo. Na hithi etuoka. Nimana nengi embesa. Mwina nengi embesa kila? Tuke tu muandikithie kila mundu andikithwe nyumba kwake anikide osete ID. Na wamina kosa ID. Uithio andikithie kura. Yutu inenga Kalonzo wa Musyoka tumwe. Kura milioni ile na nusu. Wina siosi okamba. Enda yue tuwa kumbania. Wenda mundu wa ikau ninesa. Umumba nasia nesa. Mwaleo umumba niya muimuke ngoo mana. Ukambia ni ikauni na ndu unenga mabuti ni hithi kauni hata. Ibuti yitu ni kura. Ni mwa kwatia. Kwa utu ya nyumba ni inye ni tayari. Nyinyi muko tayari? Muko tayari? Nyumba kwa nyumba. Tumuye kura milioni ile na nusu hithi. Enda na ukanene na umeangi. Nikanana itu tuongela kinene bae tina. Tuyasi angima unye kikabucho. Ukethe hatu inena na vinya. Inde yumu inena mudena na vinya. Nitu wakwatia niya. Na nyetu ya kwati. Na nyundi ya zewa hiki nene ni inenyu. Onaka huku ikorone, kaini mukaze ningu mo sanitize. Kwa ata kuwako huku. Sasa nitawasa. Leta sanitizer. To you. Ni handshake. Hii sasa ni handshake yake tui. Sasa hakuna pita tena. Kivila kijonga vana yuki na mwene. Mama wituka lukingilunga vana mwailu. Ai. Asante sana. Mumeona sasa tunaenda. Na yutu hithi kumika 2027. Nyanga mumeisia na nyumba mumeisia. Ni sawa. Asante sana.